bisa. Si kuenda sana kwa siku 5000 na paka nikaambia bibi yangu nilikuwa na mimi na sudura kwa sababu baba 5000 zika ugawe why because in this world of spirits lazima tuwe respectful lazima tupea mzalimu mwambie leo usije kwa mpa mtihani ya kupeana tena haya mzalimu mwambie usije kwa mpa mtihani ya kupeana tena haleluya mimi ni mmoja wa ambao niliolewa nikataka kujenga kwetu ikashindikana. My dad akaniambia yani wewe jeka kwetu sababu hii kwenye kwetu kumejeka jengwa kwaekwa fence hapa mimi unajua kwetu shamba ni pale juni ni pana ni baba sana chini ndio kubwa kiasi sasa pale juu my brother mkubwa amejeka hapa mwingine hapa ni barabara tu katikati ya kuingia kwa kina my mom na my brother mwingine hapa mimi ndiye tu sikuwa nimejeka. Hapo kuna bezi ilikuwa namwagilia maji hapa fence kwa fence kali fence kubwa. My dad nikaenda akaniambia tukua na bezi zirogi. Sasa wewe sijaka chini ya baba yako. Lazima uchukue nyumba yangu, ulete hapa chini na nyumba ni ya baba. Ulete hapa chini ndio ujenge hapa niko. Kafanya hiyo mahesabu nikakuja nimenuna na Nairobi nikakuja nimenuna. Si nimekatazwa nilikuwa nende kujenga. Finally ule Mungu ambaye anatubikia alisimama kama Mungu. Na sioni ilitoa ndani ya kwenda kujenga. Hata wameambiwa na demu imagine ile demu ya Kalemie imewaambiwa. Mimi mmoja ambaye niliokoka nikapeana fast food kanisani. Ile kanisa ilikuwa na shilingi wakati huo watu wetu walikuwa huko ndani wote. Kupeana fast food habari ikaenda nyumbani. Unajua Jeroge hiyo kanisa ameokoka ameenda kapeana pesa yote. Na ipo tukafikia mpaka mwenye kulipea pesa. Si alikuja asubuhi hapa kizito. Yorani nisikia, pesa yote na chukumbi peleka chati. Ndiyo, hata niliishiwa. Niliishi? Tosi nunuwa mabati tano leki mko juya nyumba juwejeke siku moja. Waliokea, niliokewa sababu ya kupeana. But finally, Mungu kwa mku, hata nikena nyumbani, hatu yekina yetu kubizana, unu yetu kweli, unu wakomai kweli. Otherwise, nitukipeana mako mbaliri, Tarani ba you must risk. Mzalimu mwambie you must risk. Na unajua pia Petro alipopeana ikimalizia na ndio tuondoke sababu ya muda. Maana sasa hivi ni Petro akamwambia Bwana mkubwa tumefanya kazi ya kuchosa usiku ucha tusipate kitu. Lakini kwa neno la rako nitashishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukati. Mimi nakuambia kutoka hapa sababu najua wengi wenu mtaishi maishani mtasikia sauti ya Bwana nami naomba mpate samaki wengi mpate mapesa nyingi mpate makuo mengi ina neema upate hiyo hauna kwa wiki haleluya kijeru tulipoza Bwana ni kweli kama kuna mambo ilipotea samaki zilipotea watu wanasema hana pesa kwa mfuko ni mwaka huu mko analejeza pesa there is God in here kanisa ikitini Yesu Mungu huaga mambo inarejea sawa haleluya. Waka okay na uelewe pale 10 inasema na kadhalika ya Kombo pale 10 inasema hiyo verse 10 sasa na kadhalika ya Kombo na Yohana wana wa Zakayo waliokuwa washirika wa Simon Yesu akamwambia Simon usiogope tangu sasa utakuwa ukifua watu kwa hivyo ameambiwa gifts of preaching is a gift. Na nielewa mzuri. Puri hata kama tunaenda shule ma Bible College tunasoma kwenye nikuambie preaching is a gift. Ni malaika upewa mtu, ni malaika upewa mchungaji. Haleluya. Petro alipopeana merikabu na akakuwa hana lingine. Kafika mahali akaagua mpaka hapo Petro sio kuogopa, utavua tu watu peke yake hata nimeachilia juu yako uwezo wa kuvua watu. Haleluya. Kwa njia njema kufanyika mtumishi ni kutii Jehova haswa na mali yenye anakupa. In the name of Jesus. Na mimi naomba mkitoka hapa leo mkaongezeke. Naomba hiyo amani mjakuwa nao kwa muda iende ileje na iongezeke zaidi. Naomba hiyo school fees una uipokee. Tena nipapokea school fees. In the name of Jesus. Naomba hiyo ngoje nimekusubua muda mrefu sana ikuondokee sasa upate amani. Sababu ulikuja chanzo kukubali kutii uende nyumbani na uponyaji. In the name of huyo mama yetu ambaye kwa na mtoto huyo mimi namuombea wema wa Mungu mkukute. Na hiyo mtoto hiyo roho ilirushwa ati hukumu ya kayote na hisi kutapika. Hiyo roho itome na yagabie Jesus name.
Hiyo amani mama amekosa kwa muda mrefu. Huyo mtoto kutoka leo amani aanze kumrejeshea. In the name of Jesus. Mungu alimleta hapa na sababu njema. Naomba ya kwamba amani ya Mungu imkute. Hallelujah. Na kokote Mungu anahitaji kumoperate, kumoperate spiritually, kote kufanyike na Jehova vizuri na ya Mungu uzidi kuonekana. Kwa hiyo mtoto ndo atakasa hivyo operation ya roho. Na roho kupitia malaika ifanyike na Mungu uzidi kuonekana. Tunapoondoka hapa abia ya nipa pata mwili ya ajabu sasa. Kama kuna mahali kuna mwana mwili, kuna mwana shiko, kifua, wea, kama kuna mahali kuna kibisa wewe, kuna kibisa biashara, itoe kabisa na yagami. Hallelujah. Kama kuna ufalme kuu imeiba samaki zako, hiyo ufalme ukome na uishe kutoka leo upate mahali kwa kupata zaidi. Hayo umetafuta kazi sana, hii kazi pokea, hii mwaka pokea kazi ya ajabu. Hiyo kipawa yako imefunguliwa muda mrefu sana na shetani ufunguke leo. The name of Jesus. Hiyo kwa maana ilisemekana hakuna kitu inaweza toka, itatoka na huu mwaka katika jina la Yesu. There is God in heaven. Bora tutii Jehova na tumheshimu. Simama juu mahali hapo na utabarikiwa. Haleluya. Wapi hiyo ni pamoja mwambie si wakati wa kuogopa tena. Na muulize swali mzuri, umekuwa na uoga miaka imepita? Haleluya. Kwa mama wanaachwa hapa uitizwe 50, uko na 50, unatokaje kuga? Kaiona kabisa 50. Ni kama jana nilitoa kwa nyumba. Jana tu nilikuwa na mapesa, nilitoa kwa nyumba. Kufika pale tunasoma ukielekea wasisi. Gari inakuja huko na nyesha. Mchungaji anaelekea pale gani? Mama kwa mnaelekea. Pada tuende. Ndio kwa engine. Nikaje nikakutana na gari bini na tukabakiaga machini. Kienda mtomo. Gari sasa tunapeleka gari kazi. Yenda mahali. Hiyo dereva si gari gari yake akachukua pia yangu. Nikadropiwa Githurai, nikafika Githurai, ofisa niko na doa, nikafika na doa, nikahubika, fanya kazi ya Mungu, nilikuwa nafanya jana, kurudi tukarudi njia fulani, nimeipitishia watu wengine hapa kina Stella. Mungu. Wewe ulirudi na gari hapa ulirudi jingu. Kapitia hapo, baada tukakuja kupatia gari hapa sasa pale Sancho, Githurai hivyo. Ah, is it God in heaven? Na Mungu akawa mwema. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa kumtumikia bila lingine. Bwana asifiwe. Na hivi karibuni magari, hii magari tunaanga huko nje, magari makubwa makubwa. Hiyo magari yetu watu wangu. Ama mjuaji venye iko usiende kwa gari yenyewe ukiposesi. Usika gari yenyewe bonnet juu na bridge usijaribu. Utahukumiwa. Kuna njia yako ya kupata gari yako. Bwana asifiwe. Naomba kwa nzuri kuombea baraka. Jehova anakushukuru sababu unaweza. Watu wao hapa ni wazuri na ni wema. Mwokozi wawapenda na wawajua Bwana. Galia ndani yao ni kweli kuna watu wamekosa samaki na wamepitia katika hali ngumu ndani ya maisha. Wengine kutabika na rent, wengine kutabika na school fees, wengine anahitaji maguo ya kubadilisha lakini anajikuta wakati mwingine hana. Au kuna roho inalishangwa wakati mwingine mtu akosa samaki hata kwa mtu wa Mungu. Lakini kuna wakati unafikaga samaki inarudi. Yeyote zamaki yake imepotea hapa muda mrefu hata kama ni mrefu na kuna gani, naomba ya kwamba ikarudi. Kila mtu hapa anahitajika kuandika katika hii shina. Hapa kuna mama boma yake ama mzee wake hajaipeleka mahali. Hapa kuna watoto wanahitaji kwenda college Jehova na mambo mengine hapa inahitajika itumike kwa ambao pesa inahitajika itumike Jehova. Naomba uwabariki na uinue sababu wewe ni Mungu. Ufalme wote ambao unafunguka samaki ukakome na ukaangamie. Yesu Kristo ulipozuru pale nimekisha kwa sababu samaki zimepatikana. Neema yako Mungu imeonekana. Nimetakasa breakthrough, nimetakasa ushindi, nimetakasa amani. In the name of Jesus I pray and I believe. Ndiye Yesu wako mema na mazuri. Ah, nitaambia kwa sababu pokea samaki sasa. Ni kama biashara yako haikuwa na customer, si upokee customer. Paka akupigiage simu uko wapi? Bwana asifiwe. Hiyo biashara unafanya kile ile inawi watoto wako wao elefu shule bwana sivile. Hiyo magari ilipotea kwani mlikuwa nayo ikaisha, si irudi kupitia wewe. Hiyo maproti ilipotea irudi kupitia wewe. Bwana sivile. Hiyo kitu ilikuwa kweli ikapotea na ilikuwa ya baraka ikarudi kupitia wewe. Hii diposa kupitia wewe ikarudi kwa wewe. Na wewe kile in the name of Jesus. Leo barikiwe sana na mtendee mambo ya ajabu. Ya ajabu tena zaidi because there is God in heaven. Hallelujah. Kaa chini. Mimi nimemalizia na Mungu wa